mabati angalau 25, mimi nitatoa fedha ya kuwapatia mabati 25. Basi na najua Watanzania wengine wenye moyo wataguswa ili kusudi tuendelee kuwasaidia. Hizo 700,000 nimetuma za kuwasaidia mama imarishe biashara chake cha kuuza vitumbua. Lakini basi moja ya mlango mpya ambao umefunguliwa na mbunge Elibariki Kingu ni huu ambao amesema kwamba atawatafuta baadhi ya wadau ambao watawezesha ujenzi wa nyumba ambayo itakayokuwa inaishi familia ya Rashidi Miraji ambao awali walifukuzwa katika nyumba ambao walikuwa wakiishi baada ya baba mwenye nyumba kudaiwa kumtaka kimapenzi mke wa Rashidi ambaye anafahamika kwa jina la Salma Rashidi. Leo hii ameamua kujitolea kiasi cha fedha shilingi 700,000 kwa ajili ya familia hii ambazo zitawasaidia kwenye mtaji, lakini pia kwenye kuendesha shughuli mbalimbali za kimaisha. Kingu akizungumza kwa njia ya simu na familia hii ameahidi kwa hatua ya kwanza kutoa mabati 20 ambayo itakuwa motisha kwa watu wengine ambao watakaojitolea kwa ajili ya kutoa vitu mbalimbali kwenye familia hii, na itawekwa namba ya simu hapo ambayo itawezesha watu kuweza kuchangia ili furaha mpya kwenye familia hii iweze kuanza tena. Ananitongozaga na kuja kila siku jioni. Mume wangu akiwa yupo. Kwanza nakushukuru sana mdogo wangu Godfrey, na mimi kwa kweli mimi naitwa Kingu, mbunge wa Ikungi Magharibi, na kwa kweli nakushukuru sana wewe kwa sababu mimi nilipoona kwenye mitandao huyo mama na mume wake wamefukuzwa kwenye nyumba. Najua matatizo, wananchi wenye matatizo wako wengi, lakini kipekee hilo jambo lilinigusa nilipoona pia limepostiwa na Malisa. Nikasema kwamba kwa kweli basi angalau nifanye juhudi za kuwatafuta watu niweze kutoa sadaka yangu ndogo kwa sababu wana watoto wadogo, na mimi nimechukulia kwamba unavaa viatu tu kwamba wewe na watoto wako mmeondoshwa kwenye nyumba, hamna sehemu ya kukaa, hamna sehemu ya kulipa rent. Kwa hiyo kimsingi hilo limenigusa, ndio maana nikaona nikutafute uweze kunilinki na hiyo familia nitume mchango mdogo, maana katika jamii brother, mambo haya ya kusaidiana mtu anapopata matatizo ni mambo ya msingi, na mimi kama kiongozi katika public sasa nikaona angalau nitume hako kwa kiasi kidogo shilingi 700,000 ziweze kuwasaidia hiyo familia kwa niaba ya watoto wangu ambao kimsingi na wao huwa wananiambia wakiona vitu vya namna hiyo wanaguswa, wanaona baba kuna kitu gani unaweza kufanya. But sometimes I does this kwa niaba pia ya watoto wangu ili kusudi na wao niwafundishe moyo wa utoaji watakapokuwa wazee, wakikutana na wahitaji waweze kuwasaidia. Kwa hiyo kimsingi kwa kweli ni hilo ndo lilinisukuma. Lakini sasa kubwa tu ni kuweka tu mazingira ya kusema kwamba kwa Watanzania mtu anaweza kusema kwamba huyu amewasaidia hawa wahitaji. Wengine wataanza kusema jimboni kwake amemaliza kusaidia watu wote. Wanadamu ndivyo walivyo, wanaweza wakaanza kuleta hoja ambazo hazina maana. Sisi tumewasaidia watu kwa sababu Mungu kupitia wewe ameweza kukutumia wewe kwa nafasi yako ya wanahabari, umeweza kugusa familia zenye uhitaji. Na kimsingi sisi imani ya Kikristo, all Christianity lies, imelala kwenye misingi ya kuwagusa watu wahitaji. Na ndio maana kuna mahali fulani kwenye maandiko Bwana Yesu anasema, nalikuwa magereza hamjaja kuniona, nalikuwa na njaa hamjanilisha, nalikuwa uchi hamjanivika, nalikuwa ni mhitaji hamjaniweza kunisaidia. Kwa hiyo ni maandiko. Kwa hiyo tunapowagusa watu kama hawa kimsingi tunagusa moyo wa Masihi wetu ambaye sisi tunamtumikia kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukweli tunashukuru sana na hatuna cha kukulipa isipokuwa ni kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa umri mrefu na kuzidishie pale ulipopunguza. Tumefurahi sana na ni wachache ambao wana mioyo kama ya kwenu, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapigania na awabariki na waongoze kwa kila njia mnayoipita. Amina, amina. Mheshimiwa, jambo. Si jambo. Jambo. Si jambo. Ndiyo mama. Mi binafsi nashukuru sana kwa hicho ulichotupatia, umetusogeza pakubwa sana mheshimiwa. Amina mama, Mungu awabariki sana. Na wewe pia akubariki, akuongezee ulipopunguza. Amina, tutaendelea kushikana mkono kwa neema ya Mungu kadiri atavyoturuhusu. Mungu akulinde sana mheshimiwa. Amina, asante sana dada yangu, asante sana.
ninatoa tu wito, na kwanza tutaomba namba zako endelee kuziweka hewani, kakangu mdogo wangu Godfrey, ndio, ili kusudi basi tuweze kutafuta wadau wengine, akipatikana mtu akachanga 500,000 laki ngapi kwa fedheha ambayo wamepitia huyo mama. Niliumia sana nilivyomwona analia akiwa na mtoto mdogo, vitu vyao vikiwa vimesukumwa nje. Basi mimi nikasema kwamba tutumie platform hii, tuna marafiki wengi Godfrey, yes, ambao wanaweza wakajichanga, huyu ametoa 300,000, huyu ngapi, unaweza kujikuta mmekusanya hata kama milioni 10, 15, basi wakanunua vimabati viwili vitatu, vimatofali, wakapata kanyumba cha kuishi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tusiache kuishia hapo. Hiyo mchango nimewapatia kidogo kuwasaidia kama mtaji na kusukuma maisha kidogo. Lakini tuendelee basi kuweka namba zako hewani, na mimi nitajaribu kupitisha kwa marafiki zangu hapa na pale. Tuangalie wanaweza wakafanya nini ili kusudi tuweze kuendelea kusaidia familia. Lakini pia nimpongeze sana Malisa. Nimpongeze Malisa, jambo hili la utumishi wa kusaidia watu, mimi siangalii itikadi za kisiasa. Malisa amefanya jambo jema la kumtumikia Mungu pase katika imani yangu. Mimi kama Mkristo ninaona ametii maagizo ya Mwokozi aliyotupa ya kusaidia watu wenye wahitaji. Kwa hiyo na uhakika na wabunge wengi wenzangu tutaendelea kuwagusa ili tuendelee kuwasaidia watu. Kabisa stage itakayo kwenda sasa, baada ya kuwa tumewagusa hapo, wameanza kupata kamtaji na Malisa amegusa nyumba ya kuishi kwa sasa hivi, basi hawa watu kama tunaweza tukashikana mikono, ni tamanio langu kwamba angalau hata viumba viwili na kasebule kanyumba tu cha kawaida ambacho kanaweza kasiwe cha gharama kubwa, hawa watu waendelee kuamini uwepo wa Mungu kupitia watu ambao Mungu amewabariki kwamba wanaweza wakawagusa. Kwa sababu hili limekuja katika channel hiyo, basi nafikiri Mungu ameruhusu, na nafikiri mimi niko tayari kufanya pamoja na wewe initiate ili tuweze kuwasaidia. Kwa sababu kama wakipata, mimi hapo nitawapatia angalau wakipata mabati angalau 25, mimi nitatoa fedha ya kuwapatia mabati 25. Basi najua Watanzania wengine wenye moyo wataguswa ili kusudi tuendelee kuwasaidia. Hizo 700,000 nimetuma za kuwasaidia mama imarishe biashara chake cha kuuza vitumbua, lakini basi nitaongeza na mabati 25. Basi na wadau wengine watajitokeza wakitoa tofali, wakatoa nini, basi angalau hawa watu wa Mungu waendelee kumuona Mungu katika njia tofauti kupitia watu ambao wanaweza kuwa wameguswa kwa ajili ya hicho ambacho wamekipitia. Mheshimiwa Kingu ameshauri Brother Godfrey uweze kuweka namba yako pale kwa ajili ya yoyote yule ambaye atakayeguswa na atakayeona ni sawa na sahihi kumsapoti Mheshimiwa Kingu katika ili kuweza kupata sehemu ambayo takuwa ni mali yetu. Tutakuwa tunalipa kodi tena, tutaweza kuzalilika tena kama ambavyo tulizalilika mwanzo. Nikuombe tu tusaidie katika hili kuweza kuweka namba yako ambao watahitaji kumsapoti Mheshimiwa Kingu, basi wamsapoti Mheshimiwa Kingu kupitia wewe brother. Ripoti za AyoTV kutokea Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Namba yenyewe ni 0620 255 200.